Saidia watu ya hapa. Mtu ongeze maji. Tuongeze maji. Iwe migi tulime kabisa. Sasa sababu umesema tuongeze. Sasa hii maji ya area 4. Area 4 5. Tumefanya pamoja na nyinyi. Tumetumia pesa ya serikali milioni 107. Sasa tuko na mpango ya pili. Yenye sasa itapeleka maji Konyo. Na Magutu. Na Magutu. Tayari iko kwa pesa yetu ya budget. Pesa ya kufanya hiyo project. Ni sawa. Alafu sasa tumekubaliana na Rigathi pia ile Sagana restoration ambayo ilikuwa hapo ilete kitirani kidogo. Sasa tunaipangia tena, tunapandisha contractor. Ndio tuhakikisha kwamba ile ward zingine mbili imebaki tunaweka maji huko. Akwenda Karogoto. Karogoto huko. Nimezaliwa huko. Kule Karogoto. Unakuja ukalewa hapa? Ni. Ni mnafanya kazi mzuri. Okay. Sawa, tumeshukuru sana. Asante. Hata mimi nashukuru kumuona. Masho kwa masho. Wewe nakuonaga kwa TV lakini unamuona mimi. Sawa, nimekuja. Asante sana mama. Thank you very much. Na karibu tena. Asante. Wewe wa Mumbi? Yes sir. Kuja. Tayari Mheshimiwa Rais ameyafungulia maji na ananyunyizia mashamba sasa. Thank you, Your Excellency. Mheshimiwa Rais sasa anashauriana na mama mwenye boma baada ya kuyafungulia maji hayo na sasa ananyunyizia mboga ili taifa letu liweze kujitosheleza kwa chakula. Sisi tumejifunza kutoka mungwana anatoka hapa Nyeri anaitwa Mwai Kibaki. Yeye ndiye alituambia nchi haijengwi na madeni. Nchi inachengwa na kodi. Hivyo ndio Kibaki alituambia. Nyinyi mnanielewa? Mnataka tuendelee hiyo barabara ama mnataka tuende Kenya yetu ipigwe mnada? Tumeelewana? Neguo? Kabisa. Nedhurai kuidhania? Tumeelewana kabisa? Watu ya hapa. Mtu ongeze maji. Tuongeze maji. Iwe migi tulime kabisa. Sasa sababu umesema tuongeze. Sasa hii maji ya area 4. Area 4 5. Tumefanya pamoja na nyinyi. Tumetumia pesa ya serikali milioni 107. Sasa tuko na mpango ya pili. Yenye sasa itapeleka maji Konyo. Na Magutu. Na Magutu. Tayari iko kwa pesa yetu ya budget. Pesa ya kufanya hiyo project. Ni sawa. Alafu sasa tumekubaliana na Rigathi pia ile Sagana restoration ambayo ilikuwa hapo ilete kitirani kidogo. Sasa tunaipangia tena, tunapandisha contractor. Ndio tuhakikisha kwamba ile ward zingine mbili imebaki tunaweka maji huko. Akwenda Karogoto. Karogoto huko. Nimezaliwa huko. Kule Karogoto. Unakuja ukalewa hapa? Ni. Mnafanya kazi mzuri. Okay.
Sawa, tumeshukuru sana. Asante. Hata mimi nashukuru kumuona. Masho kwa masho. Wewe nakuonaga kwa TV lakini namuona mimi. Sawa, nimekuja. Asante sana mama. Thank you very much. Na karibu tena. Haya. Asante. Wewe wa Mumbi. Yes sir. Kuja. Tayari Mheshimiwa Rais ameyafungulia maji na ananyunyizia mashamba sasa. Thank you, Your Excellency. Mheshimiwa Rais sasa anashauriana na mama mwenye boma baada ya kuyafungulia maji hayo na sasa ananyunyizia mboga ili taifa letu liweze kujitosheleza kwa chakula. Saidia watu ya hapa. Mtuongeze maji. Tuongeze maji. Iwe migi tulime kabisa. Sasa sababu umesema tuongeze. Sasa hii maji ya iria 4. Iria 5. Tumefanya pamoja na nyinyi. Tumetumia pesa ya serikali milioni 107. Sasa tuko na mpango ya pili. Yenye sasa itapeleka maji Konyo. Na Magutu. Tayari iko kwa pesa yetu ya budget, pesa ya kufanya hiyo project. Sawa. Alafu sasa tumekubaliana na Rigathi pia ile Sagana restoration ambayo ilikuwa hapo ilete kidirani kidogo. Sasa tunaipangia tena, tunataka kupandisha contractor ndio tuhakikisha kwamba ile wards zingine mbili imebaki tunaweka maji huko. Akwenda Karogoto? Karogoto huko. Nimezaliwa huko. Kule Karogoto. Unakuja ukaolewa hapa? Ni. Ni mnafanya kazi mzuri. Okay. Sawa, tumeshukuru sana. Asante. Hata mimi nashukuru kumuona. Masho kwa masho. Wewe nakuonaga kwa TV lakini namuona mimi. Sawa, nimekuja. Asante sana mama. Thank you very much. Na karibu tena. Haya. Asante. Wewe wa Mumbi. Yes sir. Kuja. Tayari Mheshimiwa Rais ameyafungulia maji na ananyunyizia mashamba sasa. Thank you, Your Excellency. Mheshimiwa Rais sasa anashauriana na mama mwenye boma baada ya kuyafungulia maji hayo na sasa ananyunyizia mboga ili taifa letu liweze kujitosheleza kwa chakula.